Umri wa jaji mkuu kustaafu ni miaka mingapi? Unasema ni umri wa kustaafu wa jaji wa rufaa. Umri wa kustaafu wa jaji wa rufaa ni miaka mingapi? Ni miaka 65. Kwa maana hiyo, umri wa kustaafu wa jaji mkuu ni miaka 65. Lakini unapata majibu hayo kwa kusoma ibara zote mbili. Ibara ya 118 na ibara ya 120.